Hizi ni habari za World Evangelism TV. Hujambo na karibu kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka studio zetu za New Life, World Evangelism Radio pamoja na televisheni. Matedi Nyayotinga. Vyombo vya kisasa vya mawasiliano ya umma vimewasili rasmi katika kanisa la New Life Prayer Center and Church Mavueni. Vyombo hivyo vimetajwa kuwa vya teknolojia ya hali ya juu inayolenga kuboresha ubora wa sauti, mwanga na utiririshaji wa ibada. Ni hatua muhimu katika safari ya kanisa la New Life kutumia teknolojia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwanahabari wetu Agnes Mtengo anatufungulia habari zetu kwa ripoti hii aliyotuandalia. Kanisa la New Life limepiga hatua kubwa katika kuboresha huduma zake za ibada na uinjilisti baada ya kupokea rasmi vyombo vipya vya kisasa vilivyonunuliwa nchini China. Vyombo hivyo vinavyohusisha mfumo wa sauti, taa na vyombo vya kiufundi vimewasili nchini na tayari vimepokelewa na wataalamu husika. Naposhuhudia vitu kama hivi vikifanyika, kwangu mimi binafsi kama ndoto kutimia, maana imekuwa kwa safari. Nakumbuka siku za nyuma, miaka ya nyuma, mchungaji alikuwa akiahidi tu, iko siku tutakuwa na vyombo vyetu, iko siku tutasafiri tutaenda China, iko siku tutanunua zile vyombo tunazozitaka. Na imekuwa miaka mingi sana. Nakumbuka imekuwa 2013 jambo hilo ambalo amekuwa akiliimba, lakini Mungu na uaminifu wake imekuja ikatimia. Hata vile tunavyoshuhudia sasa, vile ambavyo tulivinunua ndivyo hivyo vinashukishwa kwa sasa. Kulingana na Pastor Solomon, vyombo hivi vitatumika kuimarisha ubora wa ibada, kurekodi mahubiri na kusaidia matukio ya muziki wa injili ndani na nje ya kanisa. Kwa sasa hivi ambavyo vinateremshwa ni speakers ndio ambazo zimewasili kwa sasa. Na nakumbuka tukizipakia idadi yake ni kubwa sana, nadhani ilikuwa 200 na mpaka ni confirm katika ile rekodi yetu, lakini ni vyombo vingi sana. Ni vyombo vingi na si vyombo tu. Ni vyombo ambavyo mtumishi wa Mungu ali-customize. Ile unaenda kwa kiwanda, unasema aina vyombo ambavyo unataka. Hatukwenda kwa kiwanda tukachukua tu kwa sababu tulikuwa unaenda kwa kiwanda. Safari ndefu yenye matumaini na maombi hatimaye imefika mwisho. Kanisa la New Life limepokea vyombo vipya vya kisasa vilivyonunuliwa China baada ya safari ya wiki kadhaa iliyojaa changamoto na neema. Waliosafiri hadi nchini China kwa ajili ya ununuzi wa vyombo wameeleza kwamba ilikuwa safari ya imani, uaminifu na ushuhuda kwamba Mungu hutimiza ahadi zake. Mwanahabari wetu Calvin Angatia anatuarifu kwa ukamilifu. Safari rasmi ya vyombo husika ilianza mwezi wa Agosti mwaka huu, ambapo timu maalum ikiongozwa na mchungaji Ezekiel ilienda kule China kwa shughuli za ukaguzi na ununuzi. Kulingana na Pastor Solomon, walipofika kule walitembelea baadhi ya viwanda kufanya ukaguzi kulingana na malengo yao. Ni kitu tulipanga, hatukutoka tu kwa sababu tulikuwa tunataka. Kulikuwa kuna utaratibu. Kwanza kuna baadhi ya watu ambao wanafahamu vyombo, baadhi wa matechnician ambao wanatumika kwa events kubwa kubwa. Kuna yule ambaye tuliandamana naye, na kwamba kuwasili kwa vyombo vya kisasa katika kanisa la New Life Prayer Center and Church kunatarajiwa kuboresha huduma zake za ibada na uinjilisti. Mchungaji Ezekiel Odero amesema kwamba vyombo hivyo vitasaidia kufikisha ujumbe wa injili kwa ubora na hali ya juu. Hatua hiyo inatazamwa kama mwanzo mpya wa ubunifu na ufanisi katika kazi ya Mungu. Juliet Mwagandi anatuarifu zaidi. Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center ameeleza matumaini yake kwamba kuwasili kwa vyombo hivyo vya kisasa kunatarajiwa kuboresha huduma zake za ibada na uinjilisti. Akizungumza wakati alipoongoza upokeaji wa vyombo hivyo vilipowasili katika makao makuu ya kanisa hilo, mchungaji Ezekiel amesema vyombo hivyo vitasaidia kufikisha ujumbe wa injili kwa ubora wa hali ya juu. Kwa kweli nashukuru washirika wa New Life. Tumefanya kitu ambacho sijawahi kuona mtu akiwa amefanya.